Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi siasa za kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala kadhaa ambayo yanajitokeza katika eneo la Afrika na yanashughulikia masuala mbalimbali. Ni wiki ambayo ilikuwa na shughuli nyingi. Awali ya yote ni kwamba wiki hii alizikwa aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan, ambaye alikuwa mwanadiplomasia wa siku nyingi na alikuwa amesifiwa sana kwa juhudi zake za kutafuta amani katika siku za uhai wake. Annan anakumbukwa kuwa mpatanishi mkuu katika mzozo uliokuwa nchini Kenya baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007, ambako kulizuka ghasia baada ya matokeo tata ya urais kutangazwa yaliyomuidhinisha aliyekuwa rais wakati huo Mwai Kibaki kuwa rais. Viongozi waliohudhuria hafla hiyo ya Annan walimsifu kuwa mtu aliyejitolea kubadilisha maisha ya watu wa Afrika. Ikumbukwe kwamba alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kutoka mwaka 1996 hadi 97, kunradhi, hadi mwaka wa 2006. Lakini jambo ambalo pengine lilionekana kumlemea ulikuwa ule mzozo wa Syria, ambako alikuwa ameteuliwa kama mjumbe mkuu wa kutatua mzozo huo, lakini hakuweza, na mzozo huo unaendelea hadi sasa hata baada ya yeye kufariki. Naam, haya alikuwa ya Kofi Annan, na tunaitakia roho yake iende mahali pema peponi. Na leo katika siasa tutajadili swala la mauaji ya kiholela ambayo yamekuwa kiripotiwa katika maeneo mbalimbali. Hapa Kenya kumekuwa na swala hilo katika eneo la Pwani, na hata kiongozi wa mashtaka Nurdin Haji alitangaza kwamba kubuniwe jopo kutatua swala hilo. Wachangiaji wangu katika siasa za kanda hii leo katika studio za Nairobi, tunaye George Musamali ambaye ni mchambuzi wa masuala ya usalama, karibu sana. Asante Paul. Huko Mombasa tutakuwa na bwana Hussein Khalid. Khalid naye anajulikana sana kupiga kelele kupinga masuala haya ya kile anachotaja kuwa dhulma ama mauaji ya kiholela ambayo yametokea katika eneo hilo la Mombasa. Karibu sana bwana Khalid. Alafu baadaye nchini Uganda tutakuwa na bwana mbunge wa eneo la Tororo bwana Ekenya Geoffrey, ambaye vile vile atatueleza hali iko vipi nchini Uganda. Karibu sana. Na kule Ujerumani leo vile vile tutakuwa na kijana kutoka Tanzania, mchambuzi wa masuala ya siasa, anaitwa Rashid Chilumba, amehamia Ujerumani. Tutawasiliana naye kwa muda usiokuwa mrefu kuhusiana na swala hili la mauaji ya kiholela. Lakini kwanza hebu tusikie viongozi kutoka katika kaunti ya Mombasa ambao wamelalamikia ongezeko la magenge ya uhalifu mjini Mombasa na kutoa wito wa kufufuliwa kwa mpango wa nyumba kumi. Viongozi hao kutoka kamati ya amani Mombasa wakiongozwa na mbunge wa Mvita Abdul Swamad Sharif wamelaani mauaji ya kiholela katika mji wa Mombasa na kuitaka serikali kutofanya mageuzi kufanya mageuzi katika idara ya polisi. Na hebu tuwasikie walivyosema kabla ya mjadala huu kuanza. Mombasa County tumelani vikali sana kitendo cha huyu mwenzetu mwana amani kuuawa kinyama, kwa sababu tumeona kipindi cha nyuma vile vijana wanavouawa, wanatoka viongozi mbalimbali wakiingia uwanjani ama kuingia katika vyombo vya habari wakilani vitendo vya watoto kuuawa na maofisa wa usalama. Tumelishuhudia sana hilo, na leo sisi tumesikia uchungu sana kumpoteza mwenzetu kuuawa kinyama, tukaonelea na sisi tujitokeze mbele ya vyombo vya habari tuvilani vitendo kama hivi ili visitokee tena kwa wenzetu huko nyuma. And most recently we condemn the killings of the late Muhammad Mwatsau, who was commonly known as Jirongo, and we are asking the police to do their constitutional obligation, and that is to ensure that every single person who was implicated in any way whatsoever
we need to start seeing feathers being rustled, and we need to start seeing some form of action. Otherwise, the good gentlemen who are here to promote peace and coexistence amongst communities will fall short of nothing else except having lack of confidence in the whole process, and that entails us leading a very, very dangerous path. So our appeal to the police, it does not make sense someone just walks into a house and hacks someone. We want at least to be told that neighbors have been talked to, this person has been talked to. We want to see that part of these investments that government has put in, the CCTVs, what have they done to be able to protect the lives of Kenyans, and over and above protecting the lives of Kenyans, serve as an example that you cannot get away with crime so easily. And then secondly, everyone is for police reforms. You will recall that I am the one who put in proposals for ensuring that police officers have a better package to ensure that those good police officers as well are entitled to a good standard of living. And I'm the one who proposed that these police officers, when they get hurt or they die in the line of fire, then there should be proper compensation. Naam, huyo ni mbunge wa Mvita Abdul Somad Nasir ambaye amekuwa akizungumzia swala hili la mauaji ambayo yanadhaniwa kuwa yametekelezwa katika maeneo hayo ya Mombasa, hususan sehemu za Kisauni. Na tunaanza na mchambuzi wa masuala ya siasa Bwana George Msamali. Hali namna gani? Karibu katika kipindi. Unasemaje kuhusiana na hili swala la mauaji ambayo yanadhaniwa kuwa ya kiholela? Pengine utoe fasiri kwanza kuhusiana na swala hilo. Hili linakuwa ni donda sugu hasa katika taifa la Kenya. Maanake si mara kwanza tumesikia malalamishi kama haya kitolewa kwamba maafisa wa polisi wanatumia nguvu kupita kiasi wakati wanapokabiliana na wahalifu. Na nikikumbuka vizuri, hili jambo la mauaji ya kiholela katika taifa la Kenya halijaanza hivi karibuni. Maanake ni jambo ambalo tumekuwa nalo kwa kipindi kirefu. Miaka ya 1970 tulikuwa kuna mauaji kama haya, ambapo kulikuwa na afisa ambaye alikuwa anajulikana kuwa sugu, Bwana Patrick Shaw, ambaye alikuwa anatekeleza mauaji kama haya. Maanake anaenda anamchukua mshukiwa na kwenda anampiga risasi. Miaka 80 pia hili swala liko kwako, ambapo uhalifu, wizi wa magari wa mabavu ulikuwa umezidi. Na katika kitengo cha polisi tukaanzisha kitengo maalum cha kukabiliana na huu uhalifu ambacho tulikiita Flying Squad. Na nikana kwamba tuliwapa ile leseni ya kutekeleza mauaji kinyume cha sheria. Na miaka ya 90 swala kama hili bado lipo. Tumekuja miaka ya 2000 na mpaka hivi sasa hasa washukiwa wengi ambao wanakisiwa kuwa ni wanamgambo wa Al-Shabaab, wengi hatuwaoni wakifikishwa mahakamani, bali wakipatikana tu ama mtu akitajwa tunasikia kwamba amepigwa risasi. Na haya masuala yote yanafanyika kinyume cha sheria, na hili ni jambo ambalo lafaa liangaziwe kwa makini, maanake sheria zipo, zimetungwa. Afisa wa polisi wana wajibu wao kikatiba, na kuna ule mwelekeo ambao unafaa uchukuliwe wakati watu wanakabiliana na mhalifu. Na pia si Kenya tu ambapo kumekuwa na hilo tatizo. Tuvuke mpaka twende kule Uganda. Nakumbuka wakati wa enzi zile za Rais Idi Amin, pia alikuwa na kitengo maalum ambacho kilikuwa kinaitwa kama SRB, State Research Bureau. Ambalo lilikuwa hasusan kazi yake ni kuangamiza wapinzani wa yule rais. Na kumbuka kwamba kuna wale watu kama kile Benedicto Kiwanuka waliuawa kwa njia kiholela. Unamkumbuka yule Bishop Luum? Pia alichukuliwa kutoka kanisani akaenda kawawa. Kwa hivyo hili ni swala ambayo katika kanda hii ya Afrika Mashariki hatujalishuhudia sana kule Tanzania. Lakini haya mataifa mawili, Kenya, Uganda, yamekuwa na haya matatizo kwa kipindi kirefu, ambapo watu wanatumia nguvu kupita kiasi wakati wanakabiliana na wapinzani wao kisiasa, hali kadhalika pia wakati wanakabiliana na wahalifu. Ndio tunakubali kwamba wahalifu pia hutumia silaha, lakini kuna utaratibu. Maanake polisi hatumtarajii afanye kazi yake kama mhalifu. Maanake wakati unaua watu kiholela kinyume cha sheria, basi pia umechukua mkondo ule wa kihalifu. Pale katika kaunti ya Mombasa tunaye ndugu Khalid Hussein. Hali namna gani? Habari za Mombasa? Tuko shwari, lakini kama unavyoona hali ndio hiyo.
Nilitaka kujua kuhusiana na ile swala la mauaji ya kiholela. Huwa mnasema kwamba mnatoa idadi kwamba watu fulani mnakisia kuwa wamewawa na polisi. Je, huo mnathibitishaje kwamba kwa mfano ni maafisa wa polisi ndio waliotekeleza tukio hilo, kwa sababu kuna watu wanaweza kuwa na silaha auwe mtu, inakuwaje wakati fulani mnawatia polisi hatiani kuhusiana na swala hilo? Naam, swali zuri. Sisi idadi ambayo tumeitoa na weekend iliyopita tulipeana orodha ya wale ambao tumeshuku ni watu wamepigwa risasi na polisi. Naam. Na habari zote na ile idadi yote tuliyotoa tukaipeana ni watu ambao hata wao polisi wamethibitisha kwamba ni wao ndio waliowapiga risasi. Hizi ni kesi ambazo tumezifanyia utafiti, na hadi hapa sasa tulipo tunavozungumzia, idadi ya wale ambao wamepigwa risasi na kupoteza maisha yao imefika 35 kwa kipindi cha mwaka huu peke yake. Kwa hivyo si habari ambazo tutasema ni za kusikia ama za kuambiwa. Kesi nyingi ni zile ambazo zimekuja kuripotiwa hapa ofisini. Baada ya hapo tukatoka tukaenda katika vituo vya polisi kuulizia, na wakathibitisha kwamba ni wao waliwapiga risasi. Sasa ndio tukasema lazima uchunguzi uweze kufanywa. Kwanza, kwa sababu sheria inalazimu mtu yoyote anayeuliwa kwa risasi, anayeuliwa na polisi, kufanyiwa uchunguzi. Na mambo hayo hayajakuwa yakifanyika. Pili, tuko na kitengo cha IPOA ambacho kimepewa mamlaka na sheria za Kenya kuweza kuchunguza visa vinavyofanyika vya kinyume na sheria na mapolisi. Kwa hivyo pia tumeweza kuwasiliana na kitengo cha IPOA kuchunguza kesi hizi. Hivi tunavyozungumza na Biswa leo tukiwa tunafanya hiyo hotuba ambayo umeionyesha hapo awali, kuna vijana wawili wengine ambao wamepigwa risasi na kuuawa. Kwa hivyo ni masaa kadhaa tu ambapo vijana wawili wamepigwa risasi. Tumeweza kufuatilia na tumepata uthibitisho kutoka kwa polisi kusema kwamba hao vijana ni wahalifu, ni baadhi ya wale ambao wanatafutwa. Na kwetu sisi kama shirika ambalo ni la kutetea haki za binadamu na shirika linalofuatilia sheria kikamilifu, tunasema tunakubali kwamba wako vijana baadhi ya jamii ambao wanajihusisha na visa vya kihalifu. Lakini tunalosema ni kwamba polisi wanafaa kuwashika hawa vijana, kuwafungulia mashtaka, na ikiwa wamepatikana makosa basi wafungwe. Lakini hatua ya kuchukua sheria mkononi na kuua ndiyo tunayopinga. Hatutaki kutetea wala hatupingi vita dhidi ya uhalifu. Sisi sote tunataka usalama, lakini vita hivyo dhidi ya uhalifu ni vinapaswa kufanywa katika sheria za Kenya zinavyopeana jukumu hilo kuweza kutekelezwa. Tutarejea kwako Bwana Khalid kwa muda usiokuwa mrefu. Wacha tupae hadi Ujerumani. Bwana Chilumba, hali namna gani baada ya kupotea kidogo Tanzania? Umejenga hema kule Ujerumani, unajifunza Kijerumani kwanza ama unasema Kijerumani wakati huu? Shukrani sana Bwana Nabisa, ni kweli jukumu hilo limeanza na makazi mapya huko, kwa hiyo tunaendelea kujifunza lugha mpya. Si haba. Naam, kidogo tutarudi kwako. Sauti iko chini kidogo, pengine chakula cha Ujerumani hakina uzito sana. Tarudi kwako kwa muda usiokuwa mrefu. Bwana Msamali, Bwana Khalid amezungumzia swala hili kwamba vijana wanashukiwa na kwamba wanauawa na polisi. Lakini mimi nilitaka kujua pia, je, kuna majambazi wanaweza kuua watu alafu polisi wasingiziwe? Kuna uwezekano, lakini unasikia Bwana Khalid bila amesema ni kwamba ni jambo ambalo wamelifanyia utafiti. Naam. Na wanajua kwa uhakika kwamba hawa vijana wameuawa na maafisa wa polisi. Naam. Lakini pia kuna njia ile ambayo kizingizio kinaweza kuwa kwamba mtu ameuawa na mtu tofauti. Mm. Lakini tunazingizia polisi, lakini 90% ya mauaji ambayo yanatekelezwa ambayo yanakisiwa kuwa ni polisi, mwishowe upatikana kwamba ni maafisa wa polisi ambao wametekeleza hayo mauaji. Na tukubali pia kwamba maafisa wa polisi pia mara nyingi au sema kwamba pia wanahofia usalama wao.
Ndio. Manake hawa vijana huwa wamejihami kwa silaha, wako na bunduki na mara kwa mara wakati wanaenda kukutana na polisi wao kabiliana kwa kurushiana risasi hapa na pale. Lakini hiyo ni ile tunaita occupational hazard. Manake afisa wa polisi huwa amepewa mafunzo maalum ya kuweza kujilinda yeye wakati anapokabiliana na mhalifu. Na ikiwa kwa bahati mbaya utapigwa, tumewapa ile insurance, sasa wanaweza kupeleka, wanaweza tibiwa. Na kumbuka kwamba wakati unapo anjiriwa kama afisa wa polisi, mafunzo huwa unaelezwa kwamba kuna uwezekano ya kwamba katika harakati za kutekeleza wajibu wako unaweza kutana na wahalifu ambao wana silaha na mtakabiliana na chochote chaweza kutokea. Kwa hivyo vile bwana Khalid amesema kwamba watu 635 ni wengi sana kuwa wana polisi. Maanake ni kana kwamba siku hizi maafisa wa polisi wafanye uchunguzi, bali wanachukua ile hatua ya mwisho ya kwamba tukumekupata na unasemekana wewe ni mhalifu, basi ni kukuangamiza. Lakini sheria iko wazi, ile inaitwa CPC, Criminal Procedure Code, ya kwamba ukimpata mhalifu ambaye ana silaha unampokonya silaha, unamkamata na kumfungulia mashtaka. Hivyo ndivyo sheria inavyosema. Lakini iwapo kwamba utaona maisha yako ama maisha ya mwananchi mwingine yako hatarini, basi kisheria unaruhusiwa kutumia bunduki. Na kutumia bunduki kwako si kwamba umuue yule mhalifu, bali uweze kumpiga kiasi ya kwamba unaweza mjeruhi na uweze kumkamata umpeleke hospitali alafu afunguliwe mashtaka. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kweli tumelijadili kwa kipindi kirefu. Manake tusemi kwamba ni sasa tu kule Mombasa, manake sasa mengi yanafanyika kule pwani. Lakini tukienda mkoa wa kaskazini mashariki kuna malalamishi kama hayo hayo. Tukija Nairobi, nakumbuka miaka ya 1990 kuja 2000 kile kikundi cha Mungiki. Kuna kisio kwamba kiasi fulani cha vijana kilipotea tu mikononi mwa polisi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwa kweli kabisa ni lazima tuiliangalie, na kwa sababu ya hilo ndipo tulipozindua ile katiba mpya, tukaanzisha kikundi, tukaanzisha commission ya IPOA. IPOA kusema ya kwamba wao wapewe wajibu wa kuweza kuwa ile oversight ya polisi, ya kwamba waweze kuangalia vile polisi wanavyotekeleza wajibu wao, na ikiwa mwananchi ana malalamisho yoyote apeleke yale malalamishi kule yaweze kufanyiwa uchunguzi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kweli kabisa mnabiswa lafatu liangazie. Manake sasa itafika wakati ikiwa polisi watachukua sheria mikononi mwao, basi pia wananchi, manake unaona sasa wananchi wanajitokeza na kuwapiga watu na kuwachoma. Vile vile tu, manake sasa imekuwa ni kwamba ile ule utamaduni wa mauaji umeingia katika DNA ya Kenya. Tunakubali mauaji na kusema fulani ni mhalifu awawe. Na hivyo sivyo. Bwana Khalid, kuhusiana na swala hili hili ambalo amezungumzia bwana George Msamali, ni kwamba kuna magenge ambayo yanajitokeza, magenge haramu, kwa mfano hata yanaweza kuwa huko Mombasa, na wewe kwa mfano unaogopa kuwepo kwa haya magenge, ikizingatiwa kwamba magenge ya namna hiyo katika nchi zingine kama Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yamekuwa yanaanza hivi hivi na hata yanachukua silaha na baadaye yanawahangaisha maafisa wa polisi na yanawaua. Unasemaje kuhusiana na swala hilo? Ni kweli kabisa ndugu, na magenge haya yamekuwa ni yenye kutisha sasa, kwa sababu hata miezi miwili mitatu hivi iliyopita mojawapo wa askari polisi aliuliwa pale alipokuwa ameenda kumshika mmoja wa washukiwa wa haya magenge. Kwa hivyo ni kweli kwamba haya magenge hivi sasa yamekuwa ni yenye kutisha mno. Kunao wale wanatumia mapanga na visu, na hata wengineo inasemekana kwamba wameanza kupata bunduki na kuweza kuzitumia kwa minajili ya kutekeleza uhalifu wao. Kwa hivyo ni swala ambalo limetia wengi tumbo joto. Na sisi kama shirika la Haki Afrika tunajua kwamba hili ni tishio kwa usalama wa Wakenya, ni tishio kwa usalama wa watu wa hapa Mombasa. Na hatupingi kamwe polisi kufuatilia na kuhakikisha usalama umepatikana. Jambo ambalo tunasisitiza sisi pamoja na viongozi na wananchi kwa jumla ni kwamba wanapoendeleza juhudi hizi lazima wazifanye baina ya mipaka ya sheria. Wakienda zaidi ya sheria, yani wakitumia extra legal means, basi inatupelekea sisi kuwa ni wenye kuogopa zaidi, kwa sababu leo ikiwa wataua mtu kiholela bila kumfikisha mahakamani, inamaanisha hata kesho wanaweza kuja kwangu mimi
na kunitaja kwamba ni mmoja wao na kuniua kunimaliza. Kwa hivyo tunasema kwamba polisi kama alivyoelezea ndugu yangu hapo awali, wao ni watu ambao wamepata mafunzo. Ni watu ambao wanafaa kutekeleza kazi yao kwa utaratibu fulani. Kwa hivyo wana jukumu la kuwa mfano mzuri katika jamii. Ikiwa wao wataendeleza shughuli zao vile vile wahalifu wanavyofanya kazi yao, basi itakuwa ni hasara kwetu sisi kama jamii. Kwa hivyo pendekezo letu, na ndivyo tunavyosema, kwamba polisi lazima watekeleze kazi zao kwa kupitia ile sheria iliyowekwa, ili kila mwananchi ajihisi kwamba yuko salama kwa polisi. Na hawa vijana, mara nyingi tunalaumu vijana na wengineo, na ni kweli wanafaa kulaumiwa, lakini pia sisi kama jamii na kama wazazi lazima tujiulize. Kwa sababu polisi akifanya kazi yake, akimshika mshukiwa na kumfikisha mahakamani, ni mzazi atakayekuwa wa kwanza kutoka kwenda kumtetea. Ni kiongozi atakayetoka kwa mbele kwenda kumtoa kule polisi. Na haya ni mambo ambayo yanaturudisha sisi nyuma na kuwapa hawa vijana nguvu kuona kama kwamba yale wanayoyafanya ni ya sawa. Kwa hivyo jamii nzima lazima iweze kuingizwa. Kama alivyosema rais, usalama unaanza na mimi mwenyewe. Na kila mwananchi anafaa ajiulize anafanya nini yeye katika kusaidia kuleta usalama katika jamii. Naam, asante sana bwana Khalid. Nchini Uganda naambiwa mheshimiwa amefika, bwana Kenya. Hali namna gani, habari za Kampala? Tuko mzuri, na mbao na hiyo shida unajua watu hapa they are a bit worried, unajua kwa kumwaji jeshukulia sheria. Na watu wanasemaje baada ya yule afisa ambaye alikuwa anataka kuleta mageuzi kwa polisi kuwawa? Watu wanasemaje baada ya kuwawa kwa hali ambayo haieleweki? Watu wengi wajui, kwa maana unajua Rais Museveni miaka hii yote ilikuwa rais ameleta peace kwa hii nchi. Sasa naonekana watu nasema sasa kazi anaona, naonekana ameshinda yeye, kwa maana sasa wanaua polisi, wanaua ile watu wakubwa kubwa kwa city center. Kila mtu natetemeka, watu wajui ati tena nani wanaweza uwa saa zote. Naam, shikilia hapo mheshimiwa Geoffrey Kenya, tutarudi kwako. Huyo ni mbunge wa Tororo na yuko katika studio za NBS kule katika maeneo ya Kampala, mji mkuu wa Uganda. Tunataka kuchukua mapumziko kidogo, lakini kukujulisha tu kwamba wanajadili swala hili la mauaji ya kiolela Afrika. Katika studio za Nairobi tunaye George Msamali, huyu ni mchambuzi wa masuala ya usalama nchini Uganda. Tunaye mbunge Geoffrey Kenya ambaye vile vile amezungumzia swala hilo kwa uchache. Huko Ujerumani tunaye bwana Rashid Chelumba, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa wa Tanzania, vile vile ni mwanahabari. Alafu vile vile tunaye Khalid Hussein kutoka Haki Afrika ambaye yuko katika maeneo ya Mombasa. Tunachukua mapumziko kidogo, tarejea baadaye. Mimi ni Paul Nabiswa.